Line zako ziko down, kata panganga kwani we ni kasuku. Kiza maril, vitu za nguvu, uptown D, yani tuko juu na siyo juju. Nigga uko down, car sleepers, quick crime scars za 50, nigga we ni cheap ass. Usione umengara, unaweza diss us. Una speed rhymes na mdomo inatupaka kuma. Nigga discuss, watu kaa sisi ni njaa, nigga we eat fast. MCs kaa nini ni mabisa, muko pale nyuma maze muna kisa. Nigga don't fuck to the real stars. Juu nikianza kuspit ni MK3, rap tela sidik saliva niko mogoka. Na geuka green the hulk kama monster. Utaweza keep up kwa hii rap skill ni shaku bonda. Nigga mini real, click click mabuduki. Hii beat ni shai kill.